Bila shaka ni matumaini yangu kwamba umekuwa na siku ya kufana, na kwa Wakristo wote popote pale walipo tunaendelea kuwatakia Pasaka njema, hili ikiwa ni siku ya Ijumaa Kuu. Na bila shaka Wakenya wakiwa wamekongamana sehemu mbalimbali kwa ajili ya kukaribisha Pasaka, lakini zaidi ya yote sisi tumekuwa hapa Ange katika kaunti zote ya 47 kuhakikisha kwamba tunakuletea yote ambayo yamejiri katika kaunti zote 47, na katika kipindi cha dakika 30 na zijazo nipo hapa kuhakikisha kwamba unapokea yote kwa njia ya moja kwa moja. Lakini kabla ya hayo yote, haya ndio yaliyomo. Baadhi ya taarifa tulizokuandalia katika upeo wa TV47. Wakenya wanakosa huduma za afya katika hospitali za umma, wazidi kuhangaika huku mgomo ukiingia siku ya 16. Wito watolewa kwa suluhu ya haraka. We are saddened by images of the sick remaining unattended in public health care facilities due to the ongoing doctor strike. Wakristo waidhinisha ibada ya Ijumaa Kuu huku jumbe za kuitaka serikali kukabili zimwi la ufisadi zikisheheni. Our Lord Jesus continued to be crucified even by those who are in power. The structures that we have in the government and so on. When people have become greedy. Na serikali yabuni mbinu mpya za kukabiliana na tatizo na wizi wa mifugo katika kaunti za Pokot na Turkana. Je, zitafua dafu? Tunafanya mabadiliko hivi, Pokot tunashika Pokot tupeleke Turkana aenda afungwe huko. Turkana tunafungia upande wa Pokot. Na kwa namna hiyo na kukaribisha popote pale ulipo. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook, na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote kuhusiana na taarifa zetu inakaribishwa. Na wafanya biashara 6 wamefariki dunia asubuhi ya leo baada ya shambulizi linalokisiwa kutekelezwa na magaidi katika mji wa Dobdi karibu na kaunti Garissa katika mpaka wa Kenya na Somalia. Kufikia sasa inadaiwa kuwa 6 hao walivuka mpaka kuingia Somalia kufungua maduka yao walipovamiwa na wapiganaji wanaokisiwa kuwa wa Al-Shabaab. Kamanda wa polisi wa eneo hilo John Samburumo amedhibitisha kisa hicho, akisema kuwa washukiwa walihepa baada ya tukio hilo, huku Wakenya wanaofanya biashara katika eneo hilo wakiombwa kuwa uangalifu zaidi. Kamishna wa kaunti ya Garissa Mohamed Ramadan pia amesema kuwa uchunguzi unaendelea ili kudhibiti kisa kama hicho. Katika taarifa tofauti ni kwa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa atasalia mahakamani korokoroni hadi Jumanne baada ya ombi lake kupitia wakili wake kwa idara ya DCI kuachiliwa kwa bondi ya polisi kukataliwa. Echesa alikamatwa siku ya Alhamisi kwa tuhuma za utapeli, utumizi mbaya wa mtandao na kushiriki katika kupanga njama ya kumlaghai gavana wa Kakamega Fernandes Barasa. Sheila Chalangat anaukitoa taarifa hiyo. Sintofahamu kuhusu kukamatwa kwa aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa inazidi kukolea. Hii leo mawakili wa Echesa wakiwasilisha ombi kwa idara ya DCI ya kuachiliwa kwake kwa dhamana, wakitaja kuwa asipoachiliwa maisha yake yamo hatarini kwani anahitaji matibabu ya dharura. The doctor's report says that he has a condition that can develop clots. Na baada ya takriban saa moja kwenye makao makuu ya upelelezi nchini, Echesa alirejeshwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga. He started breathing heavily, he started sweating, he started having fever, and the interview could not proceed. Faced with that reality that here is a man who is likely to die in police custody, the interview could not proceed. He has been taken back to Muthaiga police station as the officers here
consult their bosses. Echesa alikamatwa siku ya Alhamisi kwa madai ya utapeli. Pia anatuhumiwa kwa utumizi mbaya wa mtandao na kupanga njama za kumtapeli gavana wa Kakamega Fernandes Baraza. Mawakili wake wakihusisha haya yote na siasa. Now going to the third day that Echesa is in custody. Why do they deny him bond? Do they have a reason? No. Has he attempted to abscond? No. Has he attempted to escape? No. Has he attempted to interfere with any investigations? No. Mapema wiki hii video mbili zilijitokeza katika mitandao ya kijamii zikionyesha mtu anayesemekana kuwa waziri huyu wa zamani akiwa amewekwa pingu na akiomba kuachiliwa. Haya yakija baada ya Echesa kuweka ripoti kwenye kituo cha polisi cha Karen tarehe 18 mwezi huu akidai kutekwa nyara. Sasa atasalia korokoroni hadi Jumanne ambapo atawasilishwa mahakamani. Sheila Chelangat, runinga ya TV47. Asante sana Sheila Chelangat kwa taarifa hiyo. Ni taarifa ambayo tunafuatilia na baadaye huenda tukapata mengi zaidi. Namna mgomo wa madaktari ukiendelea humu nchini na hata kulemaza shughuli nyingi za matibabu katika hospitali za umma, wakazi wa kijiji cha Emurumba kwenye wadi ya kaskazini ya kaunti ya Kakamega wamepata afueni baada ya kupokea huduma mbalimbali za afya. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno, ni kuwa muungano wa kimataifa ICJ umetoa mapendekezo ili kusitisha mgomo huo wa madaktari. Wakazi wa Emurumba kaunti ya Kakamega wamefurika katika hema hizi wakipokea huduma za afya. Wagonjwa hawa walilazimika kupata njia mbadala ya kupokea matibabu kwani hospitali za umma zimefungwa kufuatia mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 16 hii leo. Tulikuwa tumejaribu kupata huduma kwa hospitali, lakini kwa ukosefu wa madaktari juu ya mgomo ambao unaendelea hata wakati huu, wengi tulikuwa tumefikia wakati mgumu. Katika kambi hii ya matibabu, wakazi wanafaidika na huduma za kimatibabu, bima ya afya na nyinginezo kutoka kwa mwavuli wa Barasa Mashinani kwa ushirikiano na mashirika mengine. They help the citizens access the services without traveling far to the county where these services are. Aidha, wakazi hao wameirai serikali ya kitaifa kutafuta suluhu ya kudumu ya mgomo wa madaktari unaendelea kote nchini, wakisema wengi wao na haswa wa tabaka la chini wanapitia changamoto wakisaka huduma za afya. Hata endo hospitali saa ingine wewe ni mgonjwa kabisa, lakini umekaa tu hapo, unarudi tu nyumbani vile umetoka. Sasa tunashindwa, serikali yetu ya sasa iko wapi? Itatusaidiaje? Kwa matawa tunahangaika sana. Haya ya kijiri, muungano wa kimataifa wa mawakili ICJ imetoa taarifa ya mapendekezo ili kusitisha mgomo huo wa madaktari. Baadhi ya mapendekezo ni kuwa tume ya SRC, serikali za kitaifa na zile za kaunti kufanya mazungumzo na muungano wa madaktari wa KMPDU ili kutatua tatizo hili. Muungano huo pia umetaka SRC na serikali ihakikishe kuwa wanagenzi madaktari wanapokea marupurupu kwa njia ya usawa. Kwingineko, Wizara ya Hazina, bima ya NHIF na Wizara ya Afya zimehimizwa kutoa fedha zinazodaiwa na hospitali za umma na zile za kibinafsi ili wanaotegemea bima hiyo waendelee kupokea huduma za afya bila changamoto. Elizabeth Atieno, TV47. Kazi safi Elizabeth Atieno. Na Wakristo nchini na kote ulimwenguni hii leo wameadhimisha siku ya Ijumaa Kuu ambayo huwa ni kumbukumbu ya mateso na kifo cha Yesu Kristo kulingana na kanuni na dini ya Kikristo. Wengi wa viongozi wa kidini wametuma maadhimisho hayo kurai serikali wametumia maadhimisho hayo kurai serikali kukabili zimwi la ufisadi. Nelson Mwereza aliandamana na baadhi ya Wakristo katika shughuli hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Kama ilivyo ada ya kila mwaka, Wakristo wengi wao wa Katoliki walifanya matembezi jijini Nairobi na miji mingine kwa ibada ya njia ya msalaba kama kumbukizi ya mateso ya Yesu Kristo kabla ya kusulubiwa kwake kulingana na dini ya Kikristo. Kituo baada ya kituo walifanya maigizo ya safari ya Yesu. Viongozi wa kidini wakitumia fursa hiyo kukoleza ujumbe wa kampeni ya kipindi cha Kwaresma ya kurai serikali kukabili ufisadi kikamilifu. The citizen, when they elected them,
They put them there hoping that they are going to bring change in their life. But they have turned against the same people who put them into the power. And therefore, we call upon the leadership of this country and everyone who is in the leadership position to remember that he has been that, or he has been given that position to take care of those who are in need, but not to enrich themselves. Hali ilikuwa sawia jijini Mombasa, huku askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Mombasa Martin Kivuva vilevile akikariri wito kwa serikali kuzima zimwi la ufisadi ambalo linatishia kulemaza ukuaji wa taifa hili. Sababu moja katika hali hizi za ufisadi ni kwamba kila mtu anatamani kupata kitu bila kufanya kazi. Giza ya hali ya ufisadi itatufanya watu wakate tamaa hata kutoa kodi. Maadhimisho ya leo yajiri siku mbili baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi humu nchini EACC kutoa ripoti yao iliyoonyesha kuwa viwango vya ufisadi nchini vimeongezeka. Wakenya waliofika kuadhimisha siku hii muhimu ambayo ni mwanzo wa sikukuu ya Pasaka walitoa wito wa utangamano miongoni mwa Wakenya. Haijalishi unaenda dhehebu gani, haijalishi wewe ni wa dhehebu gani, bora tu umeamua kuitanishwa na jina Yesu Kristo. Mpende jirani yako, be your brother's keeper. Wacha tusaidiane katika kufunga, katika kupeana kile ulichofunga, kuwajali wale maskini ambao hawajaliwa katika jamii yetu, na kuwatembelea wagonjwa na walio katika jela. Hii ndio imani yetu na ndio inatufunza kuwakumbuka wale ambao wako chini yetu katika hadhi ya maisha. Hata hivyo, katika ujumbe wake wa heri ya msimu wa Pasaka, Rais William Ruto amewarai Wakenya kuwa wavumilivu kama alivyokuwa Yesu Kristo katika mateso yake, na kwamba wakati huu mgumu ambao Wakenya wanapitia utazaa matunda mema hivi karibuni. Ni siku muhimu katika kalenda ya Wakristo ulimwenguni, na leo hii Wakristo humu nchini wamejitokeza kusherehekea na kuadhimisha siku hii muhimu na Wakristo wengine kote ulimwenguni. Nelson Mwareza, TV47, Nairobi. Bila shaka hapa ndani ya TV47 bado tunaendelea kuwatakia Wakenya wote na Wakristo wote Ijumaa Kuu yenye baraka. Mahakama ya Shanzu kaunti ya Mombasa imeamuru kwamba sheria iliyopo kuharamisha uuzaji na utumizi wa shisha ni kinyume cha sheria. Katika uamuzi wake, hakimu mwandamizi XYZ alisema kuwa amri iliyotolewa aliyekuwa waziri wa afya Cleofa Mauli mwaka 2018 ilibatilishwa baada ya serikali kukosa kutimiza matakwa ya kuipa bunge la kitaifa vigezo dhabiti vya shisha. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi, ni kuwa uamuzi huo tayari umezua tumbo joto jijini Mombasa. Mamlaka ya kudhibiti matumizi ya mihadarati nchini na kada sasa itajipata katika njia panda kujaribu kudhibiti biashara ya uuzaji wa shisha nchini baada ya kuendesha msako katika baadhi ya vilabu. Hii ni baada ya mahakama ya Shanzu katika kaunti ya Mombasa kutoa uamuzi kwamba watu 48 waliokamatwa katika msako wa shisha katika kaunti ya Mombasa hawana kesi ya kujibu. Hakimu mwandamizi Joe Minde katika uamuzi wake amebaini kwamba hakuna sheria katika katiba inayozuia matumizi ya shisha katika sheria ya masuala ya afya mwaka 2017. Mahakama inasema kwamba kipindi ambacho watu hao 48 walishtakiwa mapema mwaka huu hakukuwepo na mashtaka kama hayo, na hivyo basi ni vigumu kutoa hukumu dhidi yao. Katika uamuzi wa mahakama uliotolewa mwaka 2018, mahakama ilibaini kwamba gazeti rasmi iliyotolewa na waziri Cleofa Maili ya kusitisha matumizi ya shisha haikuwasilishwa bungeni ndani ya miezi 9 ili kufanywa kuwa sheria. Kwa kipindi hicho cha miezi 9 hakukuwa na jaribio lolote la kuwasilisha mapendekezo ya kudhibiti matumizi ya shisha katika bunge na kufanywa kuwa sheria. Hatua hii sasa imefanya mahakama ya Mombasa kuwaachilia huru watu 48 walioshtakiwa mapema mwaka huu kwa kuendesha biashara ya shisha. Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Mombasa sasa wanapinga matumizi ya shisha, wakisema kwamba inaharibu hulka ya vijana. Kunywa hiyo ndio kazi ni kulala tu na kusinzia. Hata anaweza kuwa anatembea barabarani, akifika hapo unaona amesimama na ameacha kulala. Kwa hivyo serikali sije ikafanya makosa ikahalalisha kitu kama hizo. Ni mihandarati, na mihandarati hizo kwanza ndio zinapoteza vijana kabisa. Ni kama bangi. Watoto wetu wa kiume wanaharibika na ndio tegemeo letu la baadaye. Sasa tunawaomba serikali, waibanishe hiyo shisha, kozi watoto wa kiume wanaipenda hata kuliko chakula.
Hata hivyo, mahakama imeruhusu watu hao kurejeshewa dhamana waliopewa baada ya kushtakiwa. Paul Kirubi, TV47. Na bila shaka ninaarifiwa na mwelekezi wangu kutoka chumba cha habari kwamba hakimu huyo mwandamizi anafahamika kama Mutuku. Hivyo basi, samahani kwa jina tulilosema awali. Wakazi wa eneo la Mwingi katika kaunti ya Kitui wamepigwa na butwa baada ya mwanamume mmoja asiyejulikana kupatikana ameaga katika duka moja la vifaa vya kielektroniki. Kunradhi, imedaiwa kuwa mwanamume huyo alikuwa akijaribu kuiba kwenye duka baada ya kamera za CCTV kumnasa katika tukio hilo. Wanasema kuwa siku za mwizi ni 40. Haya ni maajabu kwa wakazi wa eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui, baada ya mwili wa mwanaume mmoja kupatikana leo asubuhi kwenye duka la vifaa vya elektroniki, ikidaiwa kuwa alianguka kutoka kwa paa. Leo asubuhi ikiwa tarehe 28 mwaka saa 1:15 nilikuja nikafungua duka. Nilifungua kuangalia kwa ceiling nikapata gypsum board imepasuliwa imevunjika. Niliingia ndani kabisa, nikakuja nikapata, nikaangalia nikaona mabati imekatwa na mtu ameanguka hapo chini. Inasemekana kuwa marehemu alinaswa kwenye kanda hii ya kamera za CCTV akikata mabati yaliyoezekea duka la kielektroniki na kuingia ndani, lakini mipango yake alimwendea mrama, kwani alianguka na kutua chini kwa kichwa. Mwanaume huyo ambaye bado hajatambulika alionekana aking'ang'ania maisha yake kwa takriban ya dakika 10 kabla ya kukata roho mwendo wa saa 5 kasorobo usiku. Son Mulinge, mmiliki wa duka hilo, alipofungua duka na kupatana na mwili wa marehemu, alipigwa na butwaa na kuenda kuripoti kwenye kituo cha polisi cha Mwingi, ambapo mwili wake ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Mwingi. Sikujua kama alikuwa hai ama amekufa. Nilifanya hivyo, nikatoka, nikafunga mlango na nikaenda polisi nikaripoti. Polisi wamekuja wakachukua mwili wakapeleka mochari. Samson amesema kuwa wizi umekithiri katika eneo la Mwingi na kuirai serikali kuingilia kati. Kwa wiki iliyopita kumekuwa na wizi kama last 2 weeks and last 3 weeks. Kuna kijana alipatwa kwa CCTV akijaribu kufunja fringe hapa nje. So hiyo mambo ya wizi ni kitu imekuwa ikiendelea sana. Anastasia Mkabi, TV47. Bila shaka kazi hiyo safi yake Anastasia inanipa nafasi kupumzika ama kupokea kikombe cha maji, lakini nikirejea bado taarifa zaidi zipo. Nakumbuka hiyo kesho kutakuwepo mechi kubwa, nitakuarifu kabla nimalize. Na safari hii katika Mfahamu Kiongozi tutakuletea viongozi aina mbalimbali. Nikuwe na Nisani kama 10 na pia nikuwe menua minibus. Minibus niko niwa. Kushinda unaangalia simu ya mzee, soma Biblia ama ingia kwa washroom ujisugue mpaka nimetoa hivi. I don't know whether any of my children would want to get into the political field. Sijajua bado. Kila Alhamisi saa 1:30 kuendelea. Join us on a journey through the concrete jungles and rising skylines, where every beam, every nail tells a story of progress and vision. In every na kukaribisha popote pale ulipo, tuandamane hadi tamati. Kufikia mwaka ujao,
Wakenya ambao wamechukua mkopo wa hazina ya Hustler na ambao wajalipa wataathirika katika kuendesha shughuli zao kwa kutumia huduma za mikopo. Na pia Wakenya walio na deni hilo hawatakuwa na uwezo wa kuweka au kutoa pesa kwenye simu na pia kufanya shughuli za kimsingi ikiwemo uwezo wako wa kukodisha nyumba. Kaimu afisa mkuu mtendaji wa hazina ya ushirikishi wa kifedha Elizabeth Mutuku anasema kuwa mkopo huo una nafuu zaidi na ni nafuu zaidi na rahisi kupata, tayari unatatanisha zaidi kupitia ukosefu wa data na pia Wakenya kukosa kulipa. Hazina ya Hustler iliadhimisha mwaka mmoja mwezi Novemba mwaka jana, na ahadi zilikuwa tele za kuweka mazingira bora ya kupata fedha bila masharti, hasa kwa wafanyabiashara wadogo. Huku takriban shilingi bilioni 40 tayari zimekopwa. Kwa sasa ni 23% ya wakopaji ambao kwa sababu moja au nyingine hawajalipa mikopo yao. You'll have that even before you get your rental, you're looking for a house, you're looking for any funding, you actually are, we need to see what score you have. So eventually we shall grow this so that it has more comprehensive review, so that you are not looking only at the Hustler Fund, but how else do we put in other people. Lakini kuanzia mwaka ujao, serikali imesema itawakabili wanaofeli kulipa deni kwa wakati, shughuli zao za huduma za pesa zikitarajiwa kuathirika pakubwa. Kutokana na hatua hiyo ya serikali, Wakenya wameibua hisia mseto. Wangesamea watu tuwe madeni at least, sababu maisha pia yamekuwa magumu, na kuturudisha ile pesa pia kulisababishwa na maisha kuwa magumu na ahadi ambazo pia walikuwa wametuahidi. Hizo ahadi, unaona hata hakuna ahadi moja mtu wa chini anaweza kusema kwamba amepata. Kuna changamoto za wengine wanahitaji hizo Hustler Fund kwa kupeleka watoto hospitali. Unapata emergency ya ghafla, tulikuwa tunaomba tu mtuongezee limit kwa wale ambao wanalipia hiyo Hustler Fund. Nimekopa lakini haijanisaidia. 500 haiwezi kusaidia kibiashara. 500 ni pesa kidogo. So tunaomba wapunguze kiwango cha kuzalisha, watupatie tu turudishe ikiwa yenyewe peke yake, wasituongezee ile riba ya kuzalisha. Ahadi ya shilingi moja kwa kila shilingi 2 ilipata mgao wa 12% kwa wakopaji wa hazina hiyo, huku sehemu iliyobaki 5% ikienda kwa fedha za kustaafu za wakopaji hao. Itaangazia namna ya ulipaji wa deni lako la awali kwa wakati, ambayo inaweza kutumika kama njia ya kupata mikopo ya kiwango cha juu kutoka kwa mashirika na kutoka kwa serikali. When those people walk to a bank, they will not have anything for them to be lent on. They don't have bank statements that someone can analyze. They do not have any collateral to give to the bank. So what the bank, we're actually complementing the bank. Na kwingineko ni kuwa bunge la Kenya limefeli kuwajibika kwa kuangalia upya mipaka ya maeneo bunge na kulinda maeneo bunge 26 ambayo hayajatimiza idadi kamili ya wingi wa watu. Wabunge hata hivyo wamesema hakuna haja ya hofu, kwani mapendekezo ya ripoti ya kamati ya maridhiano yanapendekeza zaidi shughuli hiyo iangaziwe zaidi muda, licha ya mapendekezo ya ripoti hiyo kukuwa sheria. Apollo Kamau anatupa ukito wa taarifa hiyo. Uangalizi upya wa mipaka ya maeneo bunge pamoja na ulinzi wa kisheria wa maeneo bunge 26 ambayo hayajitimiza wingi wa watu inavyotakikana kisheria imeacha taifa katika hali tata ya kisheria na kuwarejeshea bunge mzigo wa kukimbizana na sheria kuhakikisha kuna ukiukaji wa utekelezaji wa katiba ya mwaka 2010. It is a default, but it does not result in a constitutional crisis yet. But it's a default that must be addressed as soon as possible, which therefore indicates part of the urgency in dealing with the NADCO report by the joint committees. Kando na mipaka, maeneo bunge 26 tayari yamepigwa kalamu na katiba ya mwaka 2010, kwani hayajitimiza idadi kamili ya wingi wa watu inavyotakikana kikatiba. Sababu kuu ambayo imemfanya mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a kuwasilisha mswada mgeni
ambao unanuia kufanyia marekebisho kipengee cha 89 kuongeza muda wa shughuli ya kupiga msasa maeneo bunge. Our constitution again also states clearly that any person who enjoyed a certain benefit or a benefit before the promulgation of this new constitution in 2010, they shouldn't lose that benefit. Hizi constituencies wamezoea kuwa represented at the National Assembly, wanazoea resources, wamezoea maendeleo kwa mjini. Kusema ya kwamba hakutakuwa na hizo constituency, utakuwa umefinyilia watu wa kule hizo constituencies ziko. Kulingana na ripoti ya kamati ya maridhiano, muda wa kukamilisha mchakato wa kupiga msasa maeneo bunge unafaa kuongezwa, huku wabunge wakidai wakazi wa maeneo bunge hayo wana haki ya kisheria ya kuwa na uwakilishi bungeni. I will be suggesting that we do not need to vary the lower limit, which is 8 years, because that already passed in any case. But we vary the upper limit. But in so doing, I'll be suggesting we do not put the year 20. There's a good reason why we had put 8 to 12 when we were writing the Constitution, because we were sure that in between there was no time that the review would fall on the same year as the general election. Utekelezaji wa ripoti ya kamati ya maridhiano kuwa sheria bado haujafanyika, huku maswali yakiibuka katika upande wa Azimio, kwa nini mazungumzo hayo yamekwama. Tangu ripoti hiyo kupitishwa na bunge, vikao vya pamoja vya kamati ya haki na sheria vya Seneti na bunge la kitaifa vimekwama, huku upinzani ukishutumu Kenya Kwanza. Eneo hili la Naivasha ni kwamba kumeshamiri shughuli nyingi tu, ikiwa ni siku ya kwanza ya WRC. Magari yameenda katika maeneo yao ya kuegezwa. Safari ya na mkondo wa pili ukitazamiwa hapo kesho katika eneo la Elementaita kule maeneo ya Sleeping Warrior, na itakuwa ni kivumbi kikali. Mashindano yake yatakuwa kikamilika siku ya Jumapili. Lakini naye bingwa mmoja hapa, shabiki wa mashindano haya, nieleze jina la kwako na unieleze ikiwa umefurahia kuwa hapa Naivasha na hali imekuwa vipi? Well, my name is Mr. Job. Here as part of the organizers, but also as a fan. So far, so good. We had the first session yesterday in Kasarani after the presidential flag off in KICC. Down in Naivasha, this happens to be my first time, so at least this has been an opportunity for me also to travel. But so far, I think this is a great fusion of sports, tourism. There's great adventure. There's great interactions. I've met people from different nationalities. I see also people also doing business. It's bustling so far. There's a great section called the Hustler Bazaar, still within the spectator areas. And I see people are there to enjoy themselves because it's also Easter. It's an opportunity for people to come together, families to also rejuvenate, people to reconnect. And for me, I think it's going to be a worthwhile event. This is just the one in Naivasha. We are expecting to have again another thrill on Saturday, and the final showdown also on Sunday. But so far, for the organizers, for the sponsors that came on board, the fans, the spectators, it's a great vibe. Just before I take it back to studios, did you live up to your expectations during the day? And number two, there was a call to add on to the 3 days. What do you have to say about this? For me, I think it has surpassed the expectations. Maybe on social media there was some, skeptics, but for somebody who's been down here, we had like a session from. I managed to at least attend three stages, including we have the service park. So I've been to most of the key spectator joints, and from my experience alongside the fans, for me it has surpassed expectations. In terms of the days, well, it would be a welcome because, well, nobody would deny an extension of the whole day or an extension of the thrill and the experience of adventure, sports, business. On Sunday there'll also be, I think, Sherehe. So Naivasha is also a very interesting town. So that fusion, for me, I think I'd welcome it any day. Yes. Thank you very much for your time. Asante sana. Mwenzangu Elizabeth Mutuku umemsikia hapo bingwa akizungumzia hapo kuhusu hali ilivyo. Ijapo utakuwa kwenye likizo fupi weekend hii, na kuomba ukaweze kufika katika maeneo haya Naivasha, bila shaka ukaweze kufurahia pamoja na sisi na wenzangu ambao wako katika maeneo haya kuleta taarifa za spoti.
Kwa sasa ni hayo tu, na kurejeshia majembe kwako mwenzangu upande wa pili studioni zetu jijini Nairobi. Asante sana Willy Dennis Njiru, na bila shaka tutahakikisha kwamba tunafuatilia yale ambayo yanatukia katika kaunti hiyo ya Nakuru, eneo hilo la Naivasha. Na kwa namna hiyo nakamilisha awamu hii ya TV47 Wikendi. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, nikichukua nafasi hii kuwatakia Wakenya wote, Wakristo wote kote duniani Pasaka njema yenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Na wakati wote ambao unasherehekea, hakikisha kwamba unamfaa hata mtu mmoja. Lakini kabla sijaondoka, kesho ninajua mechi kubwa itagaragazwa dhidi ya Manchester City pamoja na Arsenal. Najua mwelekezi wangu hawezi kubaliana na hilo, lakini mimi nachukua nafasi hii pia kuwatakia Arsenal. Arsenal najua ni timu ya wengi. Najua ni timu ya wengi, kuwatakia ushindi wakiongozwa na Bombastic miongoni mwa wengine.